Jana na juzi tumekuwa tukiangalia budget ya Nairobi County. Your Excellency, niliona walikuwa wamenekea 500 million shillings ati kujenga nyumba ya governor na deputy governor. Nimwambie watoe hiyo pesa, tujengea watu masoko, tujengea wananchi wa Nairobi mahali ya kufanya kazi, kwa sababu hapo ndio watu wetu wako. Simi kuna mali inaishi tayari. Sasa jameni, nusu bilioni kujengea governor nyumba, akina mama hao wanahangaika. Vijana wetu wanahangaika. Hawana kazi. So nimeleza watu wangu kwa county, na najua pia kwa national government wamejua focus yetu iko kwa mwananchi wa kawaida. Tuangalie mwananchi wa kawaida kwanza, sisi tutajipanga huko mbele. Si ni kweli?